Hii ni Mbanasi Radio na mimi ni Salome Mlai. Aliyemuua mtoto wa miaka 7 naye anyongwa. Yalikuwa ni mauaji ya kikatili. Nadhani ni maelezo ambayo unaweza kuyatumia kueleza kitendo kilichofanywa na Pius Malisere cha kumgilibu mtoto Suzana Majaliwa mwenye umri wa miaka 7 kwa kumnunulia mua wa shilingi 200, kumbeba begani na kwenda kumuua. So sad. Mwili wa mtoto huyo uliopatikana Machi 15 mwaka 2023 katika kichaka ndani ya kijiji cha Nyamigere, wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera, ulikutwa umekatwa viungo ambavyo ni ulimi, meno, mguu wa kulia na sehemu za siri. Inasikitisha. Katika hukumu aliyoitoa Novemba 22, 2024 na nakala yake kupatikana katika tovuti ya mahakama Novemba 25, 2024, Jaji Ferdinand Kiwonde amemhukumu Pius Miseri adhabu ya kifo, akisisitiza kwa alichofanya adhabu hiyo inastahili. Ushahidi wa mashahidi wa jamhuri wakiwamo waliomuona mshtakiwa akiwa amemnunulia marehemu mua shilingi 200 na kumbeba na kuondoka naye unaonesha Miseri ndio mtu pekee wa mwisho kuwa na marehemu. Endelea kufuatilia Mbanasi Radio kwa habari zaidi.